tunaendelea kumweleza Yesu anayetenda mambo makubwa na ajabu sana, anayebadilisha maisha ya watu. Na jana nilikueleza katika kuonyesha ushuhuda mambo makubwa ambayo Mungu anafanya. Jioni leo pia tuna ushuhuda mwingi kwa ajili ya Yesu aliyebadilisha maisha ya watu, aliyegeuza maisha ya watu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Mungu akayafanya yawezekane. Piga kelele kama unaelewa vizuri. Siku ya leo ni mwanzo. Tulianza mkutano wetu tarehe 29. Tulikuwa tuna maana. Tulitaka tunapoanza mwaka mpya na mambo mapya. Sema amen. Amen. Mwaka huu nasema ni mwaka Bwana wakumbuka watu wa Itete. Ni mwaka ukumbukwa na watu wa Itete. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Mungu ana utaratibu. Ana utaratibu. Kila jambo Mungu anaifanya kwa utaratibu wake. Na mwaka huu ni mwaka wa kukumbukwa watu wa Itete. Na yuko mtu mmoja leo Bwana amemkumbuka, anataka mtoe na umoja ampeleke na ujingine. Soma tena Injili kitabu cha Mwanzo kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3, peleka Biblia hapo. Mstari wa 7. Bwana asema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka katika nchi. Nimesema ni mwaka wa kukumbukwa watu wa Itete. Mungu anasema na Musa, anaongea kwa habari ya taifa la Israeli waliokaa utumwani miaka 400 wakiteswa na Farao. Wakati huo Farao ilikuwa ni taifa kubwa duniani. Waliwachukua Israeli na kuwatesa miaka 400. Israeli waliteseka sana. Walikuwa hawana msaada. Walikuwa wanalia. Walikuwa wanaomboleza. Walikuwa hawana amani. Waliomboleza usiku na mchana. Leo naongea na watu wote. Jesus. Asante. Amen. Leo ninaongea na watu wote. Naongea na watu wote. Naongea na kanisa la Bwana. Israeli ilikuwa ni taifa, ilikuwa ni kanisa, lakini watu wake walikuwa wameteswa. Watu wake walikuwa wameonewa. Watu wake hawakuwa na msaada. Walikuwa na Mungu, lakini shetani mwasikilia. Nikisema namna hii, yuko mtu leo Bwana anamkumbuka jioni leo. Nina shuhuda za ajabu ziko hapa. Wako watu ni wa Kristo. Sitaki kueleza bali ya dini, maana dini yako haina msaada. Nilikuwa na dini nzuri sana sana, lakini nilionewa, niliteswa, nilipata shida, sikuwa na msaada wote, na dini yangu nilikuwa nayo. Lakini siku Bwana aliponikumbuka, nilishangaa. Yesu akanitoa. Yuko mtu mmoja hapa nataka niongee habari zake. Angel yuko hapa, kimbia Angel kama yuko jirani. Kimbia haraka. Kama Angel yupo kimbia. Tuna wakati mchache sana. Kimbia pita kwenye jukwaa huko. Nina maneno machache yatakusaidia leo. Kimbia, changamka. Kama mtu aliyokuwa huru. Unajua nafundisha kwa vitendo toka nilipoanza. Hii tabu simama kule sikae huko. Huko nakaa wenye upako zaidi. Sogea huko. Sema amen. Amen. Mnaona huyo binti? Alikuwa mnamjua sifa yake.
mnajua maisha yake, anakaa miaka yake mingi, watu wamemjui, mimi namjua vizuri kuliko wewe unafikiri. Nataka nimweleze kidogo. Ni binti alikuwa na sari na dini yako unaijua. Alikuwa yupo, watu walimkataa, maisha yake yalikuwa ya taabu. Mimi nilijaribu kumsaidia mara nyingi. Alipokuja kwangu, sio mara moja mara mbili, nikimpa mitaji yote inaondoka. Anatumfanya biashara leo, kesho biashara imepotea. Hela hajui imeenda wapi, hajui. Nyumbani kwake amekuwa ni vituko, amebadilisha makanisa yote, na kila aliyemuona alimuona kama agent, na kila aliyemuona alimuona afai. Shetani alimpeleka alipotaka, lakini alipokuwa amezaliwa majini alichukua maisha yake. Amekaa na wazazi wake kiwa binti mdogo sana, hali yake ikawa mbaya. Kiwa kidato cha pili, mambo kazidi kuharibika, akashindwa kusoma, akapelekwa kwa waganga. Mama yake akaona aende kwa waganga wamsaidie. Niliwaambia jana, waganga hawawezi, wala kuongezea majini. Mganga sio mganga, waganga wote fake, wanawadanganya watu, na wasipookoka na walaaniwa katika jina la Yesu. Waganga waliongeza majini, mganga akaongeza, akajiongeza, akawapa na watoto wawili. Saada hamna, akarudi, akaendelea kuhangaika. Ametembea na mahali pengine walimkataa, wakasema huyu hafai. Wachungaji wengine wakasema malaya, wakasema hafai. Kumbe kulikuwa na nguvu imeshikilia maisha yake. Alikuja na nia, nikamwambia mwanangu Sulia, mwaka 2024 Bwana amekumbuka kilio chako. Waliokuzaa wote na ushangaa. Mwaka huu hatuami, tunaobakiza na magonjwa, tunabakiza na majini. Waliokukataa wote sio wewe. Binti mzuri, unaimba, uko sawa, iko nguvu imesikilia maisha yako. Kati nafanya maombi naye, nipo majini akasimama akasema, tumemtesa miaka yote, na hakuna mtu anayeweza kushikana na huyu. Na ndio maana itembea maripoti alimkataa. Unajua mchungaji Moses Mzee Magembe, kama sijakosea, anaeleza mambo mazuri sana. Anasema kanisa limeoza. Mimi namunga mkono. Kuna watu wanapigana naye. Ukisoma History Church, ukisoma historia ya kanisa, kanisa unaliona leo, usifikiri ndio aliacha Yesu. Kanisa la Yesu liliishia miaka 300. Mitume waliishia pale. Baada ya pale kanisa lilipotea. Kulikuwa na giza. Kwa nini? Wachungaji wa mwishoni waliharibu. Waliharibu kapotea neema ya wokovu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo Yohana anaona anasema, waambie hiyo kanisa, la kanisa la Asia, una jina lililokuwa hai, lakini ndani yako umekufa. Unaweza kuwa Mkristo lakini umekufa. Unaweza kujiita ni mlokole lakini umekufa. Anasema najua tengeneza. Kanisa lilipotengeneza kukaona giza. Karne ya 19 mwanamke mmoja kule Marekani akawa anasoma Biblia, akasema miujiza iko wapi? Karama za Roho Mtakatifu ziko wapi? Mbona tuone miujiza? Tunasali lakini watu wanateseka. Magonjwa, mapepo yanatutesa, lakini Yesu tunaye. Aliingia ndani akaanza kuomba. Akasema, Baba, nataka nikuone, nione karama zako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka. Ile mama alianza kunena pale.
watu waliosogea wenye mapepo wakalipuka, miujiza ikaanza. Kuanzia karne ya 19 ndio wokovu kaanza upya, makanisa yakatembea mpaka yakaja Afrika, yakaja Tanzania. Kanisa la kwetu Free Pentecost Church lilianza mwaka 1932. Just imagine yourself. Before, at that time, kulikuwa na nini? Kulikuwa na very darkness. Kulikuwa na giza. Kabla mwaka huo, manake nyuma kulikuwa na giza. Kwa nini giza lilitokea? Kwa sababu kanisa lilikuwa limekufa. Na leo nasema kanisa lipoangalia linaenda kupotea. Na sababu ya kupotea, watu wanaacha kumwangalia Mungu. Ndio maana watu hapa kanisani wanateswa. Nina watu wengi wako hapa. Bwana amenipa huduma ya operation. Bwana amesema Simoni, ninataka sasa ufanye kazi. Na kazi yangu kubwa ni mbili. Kwanza, kuwafungua waliokuwa ndani ya imani, watu wakae sawa sawa. Hapa nikionyesha watu utakimbia. Wako hapa. Wengine naona sitaki kueleza. Ni aibu. Wako hapa. Yesu anaofungua, watu wanafunguliwa. Kwa nini watu hapa kanisani na wanateseka? Kwa sababu kanisa linaenda kupoteza uwepo wa Mungu. Ndio maana Magembe anasema kanisa limeoza. Limeoza. Na inawezekana hata mahali hapa yapo kanisa yameoza. Inawezekana la kwako bado zima, ninaamini. Lakini baadhi yamewezekana yameoza. Ndio maana watu hapa kanisani wanateseka. Ndio maana watu wanasali lakini wanaonewa. Usione mwanamke, usione kijana yuko kanisani ameanguka. Kuna roho iko ndani yake inamtesa. Amen. Binti amehangaika. Majini akasema sisi ni vikosi maalum. Tumetoka Saudi Arabia. Tumemtesa miaka 10 na hatuwezi kuondoka. Ndio maana walimkataa watu wote. Ndio maana alikuwa afanikiwi. Kila kitu tumechukua nyota. Tumechukua nafsi yake. Tumechukua ufahamu wake. Leo ndio maana nimemweka hapa. Anaongoza mkutano. Wakati mwingine anaona kosea. Yaani kama vile hajiamini. Ni nini nimetoka? Namwambia mwanangu umetoka wewe na amani. Labda sema ndo machache dakika 5. Ukitoka hapa naongea na mtu mmoja anaitwa Faraja, jiandae. Huyu atatupa ushuhuda kwa sehemu. Kesho tutatueleza mambo makubwa zaidi. Karibu kwa maneno machache. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa kuenda amenitoa huko kama hivi alivyoeleza mchungaji. Kweli nimeteseka sana. Haleluya. Nimeteseka sana. Kuna roho zilikuwa zinanisumbua. Hizo roho zinajulikana kama Freemason. Hizo zilinichukua. Nilikataa kufanya kazi kwao. Wao wanaangalia jinsi Mungu alivyokuumbia na wao wanachukua kabla lile jambo halijakamilika. Yaani kwamba kabla Mungu hajakusudia basi wao wanakuchukua mapema. Haleluya. Nilipokataa wakaweka kikosi wakasema utateseka mpaka useme. Nimekataliwa na watu wengi sana. Si watumishi wa Mungu, ni mambo mengi siwezi kueleza. Yaani sijui nisemeje. Nimeteseka sana na nimefanya kazi hizo wakinilazimisha. Nina mambo mengi makubwa lakini niishie hapo tu. Namshukuru Mungu niko huru. Makofi kwa ajili ya Yesu. Tulipokuwa tunaendelea kuomba, Mungu akubariki. Tulipokuwa tunaendelea kuomba, binti moja anasoma shule fulani kwa mwalimu Chuma pale Ipela. Mwalimu wake yuko pale. Mama yake na mtoto yuko pale. Simama Mama Idina, simama. Mama Idina simama, tunyosha mkono namna hii. Naongea vitu kwa evidence. Ana mtoto wake mdogo. Wakati tunaendelea kufanya operation ya Faraja, mapepo yalipuka kule Freemason companies. Yanapoongea na nyinyi hapa, watoto wale mnaoona hapa, wengi wameshaingizwa kwenye kampuni la Freemason.